Kama unalichukulia swala la uchumi kama swala la kimwili, nimesomea hichi, ninajua biashara hizi, najua hichi, najua hichi. Utakachofanikiwa kuwa nacho wewe ni mafanikio, lakini si baraka. Tunao watu wengi waliofanikiwa lakini sio waliobarikiwa. So mtu anayezingatia kanuni za kimwili tu huku anazikataa kanuni za kiroho, hasa upande wa Mungu, atafika kwenye mafanikio lakini hatafika kwenye baraka. Kwa hiyo kufika tu kwenye mafanikio bila kufika kwenye baraka, huko ni kukwama. Kuna tofauti gani kati ya mafanikio na baraka? Baraka inarithishwa, lakini mafanikio hayarithishwi. Mungu anawabariki watu, maana anasema nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo, nitabariki kapu la unga wako. Anasema nitaachia baraka, nao utafanyika baraka. Kwa hiyo usiumie na mafanikio ya watu, watafute wenye baraka, labda ndo uumie kwa wenye baraka. Unaona watu wengi walio na mafanikio, bado hujawajua watu walio na baraka. Baraka zilipofunuliwa kwa Yusufu, zilipofunuliwa kwa Yusufu, waliomfunga walimheshimu. Haleluya Kamara. Mungu alipombariki Ibrahimu, baraka ile ilipita kwa Isaka, ikaenda kwa Yakobo, ikaenda kwa Israeli yote.